And you talk about someone that could. You want to marry a Thank you.
And who pa 20 minutes? Akato bo one day 30 minutes akato 20 minutes in kwazo. Drop 30 minutes. 30 minutes akato 20 minutes kwa nguo zoka. Akato bo one day one. Mungo tika chuka chuo. Usani udai sasa juu ni sasa chini mungo. Mduda mbaya kachime kuna. Mungo amboda sio nguo juu mungo. Kuzeta sio. Chibaipan, you join a monotonous subject. Chibaipan.